Geto praise mistake swagwi rogam kuni priwe jidalo mara hutat kujina wosi kuna wewe ni who that banja baga ni madua moko tolo ina million kwa kweng charge se kama chetu kicheng kwa igrong si making atuzi ni aje mrembo yes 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 Hello, princess. Hi. What? Guy, mono na soma kajua. Actually, na ungo jam chuma na chelewa chelewa. Ah, no. Udem sali kwa bub. Come in. Kuja. Come in. Sure. Come. Tafuta pesa mwanangu ili uheshimike.